Jina langu naitwa Sinaubi Zawose, ni mwanamuziki wa muziki wa asili kutoka Tanzania, Bagamoyo. Zeze alinifundisha kupiga baba yangu kutoka nilipokuwa mdogo sana kwa sababu tumezaliwa katika familia ambayo inapiga muziki ya asili. Ya kikweli ambacho natarajia kukipata katika East Africa Got Talent, kwanza kujitangaza, pia kupata fursa tofauti tofauti na kuonesha thamani ya muziki wetu na kupeleka machoni mwa watu ili mradi usiweze kupotea kwa sababu vijana wengi wanakimbia asili zetu, lakini sisi kama ambao tunapenda kuendeleza vitu ndio maana tunajisogeza. Natafuta pesa baba anenenene langulondola hela wewe we. Oh pesa natafuta pesa baba anenenene langulondola hela usichague kazi yoyote kazi wewe usichague kazi dada we usibague kazi kaka we usichague usibague maisha popote acha woga fanya kazi usichague kazi dada we usibague kazi kaka we usichague usibague maisha popote acha woga fanya kazi wewe. Instrument ya zeze inafahamika duniani kote? Sio kote, japokuwa baba mzazi Dr. Hukwe Zawose alijaribu kuipeleka lakini alipofariki ikawa kama imepotea, lakini kwa vile sisi tupo ndio mimi tunazidi kuisogeza tena kwa watu. Isitoshe una sauti moja ya dim sana ya kiasilia and I love that sound. The zeze, the pants and your voice are very very good. I almost again hit my buzzer and then you hit the high note. But you waited until the very end, I guess, as your showstopper. We're reverting back to our traditions, which I like. We're not aping the West as much, and this is talent. You played it so well. I couldn't even think about the buzzer in that moment because I was into that performance. I'm concerned about the next song that you would play on this, but I am curious enough to say yes. Yes, yes, yes. Santa song. They loved you, they loved you, and I love you, so yes. Thank you very much. It's round, and I'm going to share my final yes with you, absolutely yes. As I understand. It's okay. Let's just wait for you in the next round so that you can teach all of us how to do it. Yeah, I mean,